Usijaribu kuleta fujo mtazamaji, kwa sababu maafisa wa polisi wanaendelea kuongezewa tena zaidi kutoka kaunti ya Kisumu. Kama vile unaona hapo kwa screen, maafisa wa polisi wameweza kuongezewa tena zaidi uko kaunti ya Kisumu, lakini pia azemu zingine tofauti tofauti kama hapa jijini Nairobi. Pia nimekueleza kwamba maafisa wa polisi wameweza kuongezwa kila kona kuhakikisha kwamba kila kitu kitakuwa kinasonga vizuri, kwa sababu siku hii ya leo ndio siku ambayo Raila Odinga alikuwa ameahidi kuendeleza na maandamano hapa jijini Nairobi, na hivyo maafisa wa polisi wamejipanga na zaidi kwa maandamano ama kukabiliana na hali yoyote ambayo unaweza kujitokeza kutoka huku kaunti ya Kisumu na kaunti zingine tofauti tofauti. Kwa hivyo cha msingi hakikisha kama hali ambapo ulipo unadumisha amani, kwa sababu usipodumisha amani basi utakuwa unakutana na mkono wa sheria na haitakuwa mzuri kwa upande wako. Kwa hivyo tunakuwa tunazidi kukufahamisha zaidi kila kitu ambacho kitakuwa kinakuja kufanyika siku hii ya leo. Cha msingi hakikisha umesubscribe hapa, lakini pia usisahau kutana na notification kwa habari zaidi. Mimi ni Jukala Majitan, hakikisha una subscribe, lakini pia usisahau kutuachia maoni yako hapo chini.